Habari za asubuhi. Ni tarehe 21 mwezi wa 8 2021. Ni siku maalum kwangu na mke wangu, ni kumbukumbu ya ndoa yetu. Kwa hivyo tumeoana kwa miaka 39. Bwana sifiwe. Imekuwa miaka 39 ya ajabu tukimtumikia Yesu Kristo, tukifuata ujumbe huu na kusikiliza neno hili maisha yetu yote ya ndoa. Bwana sifiwe. Huyu hapa ndugu Branham kutoka katika ile mbegu haitarithi pamoja na kapi. Namba ndogo ya 44. Sasa Ishmaeli hangeweza kurithi pamoja na Isaka kwa maana mmoja alitiliwa shaka kidogo tu. Alikuwa ni mtoto, alikuwa angali ni mzao wa Ibrahimu, bali si njia kamilifu ya Mungu ya jambo hilo Ishmaeli. Sasa ningeweza kutumia wakati mwingi hapa, bali ninatumaini Roho Mtakatifu atawafahamisha jambo hili katika njia halisi ipaswavyo. Sasa kama wao, namba ndogo 45, kama Ishmaeli na Isaka wasingeweza kuwa warithi pamoja kwa maana mpango wa asili wa Mungu ulibadilishwa ukawa mpango wa kuruhusia wa Mungu, mpango wa kuruhusia ambao Mungu alibariki, wala kanisa la kiroho leo haliwezi kurithi pamoja na la kimadhehebu. Madhehebu, Mungu aliyebariki kama alivyombariki Ishmaeli, bali wa kiroho hawatarithi pamoja na hao wengine. Hiyo ni kweli, kutakuweko kutoka katika kanisa la kimadhehebu linalojiita kanisa, kanisa la kawaida, atatokea bibi harusi wa Kristo mteule. Kwa hivyo tunajua kwamba bibi harusi ataitwa kutoka katika kanisa la kawaida. Na wengi wenu leo hii mnausikia kwa mara ya kwanza maneno haya kutoka kwa ndugu Joseph Branham, nabii wa Mungu kutoka Jeffersonville, Indiana. Na ninamshukuru Bwana kwamba una nafasi ya kusikia barua hii. Usizime video, hebu subiri. Sikiliza video mpaka mwisho, umuhukumu kwa neno. Ni mara ngapi anakurudisha kwenye neno, kukuelekeza kwenye neno, ujumbe, mjumbe na kwa Kristo. Hilo ndilo jambo ambalo ndugu Joseph anajulikana kwalo, ni kukukumbusha neno, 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 neno. Haleluya. Naye anakuambia neno hilo linatoka wapi? Inatoka, linakuja kupitia kwa nabii moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Ni sauti ya Mungu inayozungumza na wewe na mimi. Kwa hivyo tunamshukuru Bwana kwa jambo hilo. Sasa hii hapa barua kutoka kwa ndugu Joseph Branham. Ni tarehe 21 mwezi wa 8 2021. Mpendwa bibi harusi aliyechaguliwa na Mungu, Baba alimchagua bibi harusi wake kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Alitaka bibi harusi atakayeonyesha tabia yake. Alitaka bibi harusi ambaye angevutia usikivu wake kwa kushika neno lake. Bibi harusi ambaye angejitolea sana kwake na kwa neno lake lililoahidiwa, hata nia ile ile iliyokuwa ndani yake ingekuwa ndani yao. Wangekuwa mwili wake ule ule, mifupa ile ile, roho yule yule, kila kitu kile kile, wamejengwa sawa sawa kabisa mpaka hawa wawili wangekuwa mmoja. Alitaka kuunda tabia yake hasa ndani yao, kwa maana anatakiwa awe kama tu yeye. Amengojea tangu alipoweka Adamu na Hawa wake wa kwanza duniani ili kumrejesha bibi harusi wake mkamilifu. Amekuwa akimfikiria sana kumrudisha katika dhihirisho lake kamilifu. Kwa maana watakuwa bibi harusi neno lililonenwa wake. Alipomwona bibi harusi alifurahi sana. Hatimaye alikuwa na bibi harusi ambaye hatapatana hata kwa neno moja. Bibi harusi ambaye hangetilia shaka hata moja wapo ya hilo, bali atalichukua vile tu lilivyo. Wangeuambia ulimwengu halihitaji fasiri yoyote, kwa maana ni sauti safi ya Mungu. Alipokuwa akimwangalia mke wake kipenzi mdogo mkamilifu, alijisifia kwa ajili yake. Ilibidi tu amuonyeshe wazi. Kwa hivyo alimwita malaika wake wa saba mwenye nguvu ili aweze kumkagua huyo bibi harusi kimbele. Alimtaka amuone bibi harusi na amuonyeshe wazi ili aweze kumwelezea huyo bibi harusi jinsi alivyo mzuri.
Kwa hivyo angeweza kumtia moyo bibi harusi na kumfanya atambue kwamba yeye anamjua bibi harusi ni nani. Kwa hivyo alimchukua malaika wake na kumweka mahali pa juu ili aweze kumkagua bibi harusi kimbele. Alipotazama, roho wa Mungu akamwambia kusema, huyo hapo bibi harusi. Akatazama na akawaona ninyi pale, moyo wake ulifurahi. Kila mmoja wenu alikuwa amevaa vazi la kitaifa la huko ambapo mnakotoka, Uswisi, Ujerumani, kote ulimwenguni, kila taifa. Nywele ndefu zilizotengenezwa vizuri huku nyuma, nguo zenye mikono mirefu na sketi ndefu na dhifu. Nanyi mlikuwa mkipiga hatua taratibu. Twendeni askari wa Kristo, tukitembea kama waendao vitani. Alipotazama, tulianza kupiga hatua hata angani. Tulikuwa neno. Asante Baba. Jinsi gani jambo hilo linavyotutia moyo mioyo yetu leo hii. Tunakupenda wewe na neno lako kwa yote yaliyo ndani yetu. Tunaamini kila neno. Ujumbe huu unatutoshea kama glavu mkononi. Tunataka kuwa bibi harusi neno wako mkamilifu. Hatujui njia nyingine ya kufanya jambo hilo ila kukaa na neno lako, hii mana iliyohifadhiwa uliomwachia bibi harusi wako ili ajifanye mwenyewe tayari. Tunaona wakati huo umekaribia. Ulimwengu unatetemeka chini yetu kwa matetemeko ya ardhi. Malaika wako wapelelezi wote wanazunguka karibu. Ulimwengu umepinduliwa juu chini, vita, mapigano, mauaji, virusi na magonjwa kila mahali. Adui anakasirika bila kukoma, anajaribu kumtesa bibi harusi wako, lakini mke wako kipenzi aliyechaguliwa yuko thabiti akishikilia neno lako. Tusaidie Baba, tusitoke nje ya hatua. Ebu na tukuangalie wewe na kushikilia mkono wako usiobadilika. Ongeza imani yetu, utupe kile tunachohitaji. Njoo uwe na bibi harusi wako Jumapili hii saa 8 mchana saa za Jeffersonville, ni saa 3 usiku ya Tanzania. Tunapokusanyika kuizunguka sauti yako kwa ajili ya siku hii na kusikia ukinena, kuchagua bibi harusi 65 0429. Haya ni maombi yetu Baba. Mungu wa mbinguni, hurumia ulimwengu wenye dhambi na watu wenye dhambi Bwana, kama tulivyo usiku wa leo. Mungu, ninajaribu kusimama pengoni na kuomba rehema ya kiungu kwamba utalizungumzia kundi hili usiku wa leo na kumhamasisha bibi harusi wako Bwana akapiga hatua taratibu, si kwa ishara za kanuni zozote za imani, bali kwa sauti ya injili ya Bwana Yesu Kristo. Tujalie Mungu, na ijulikane usiku wa leo ya kwamba wewe ni Mungu na neno lako ni kweli, huku kwa uchaji mbele ya macho ya watu hawa. Tunawahamasisha neno lako. Ndugu Joseph Branham, maandiko ya kusoma ni Mwanzo 24 sura 24 mstari 12 hadi 14. Naye akasema, Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakaye mwambia, toa mtungi wako na kuomba ninywe. Naye akasema, unywe nami nitawanywesha na ngamia zako pia. Basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Ufunuo 21:9,
Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanenda nami ni akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi mke wa mwana kondoo. Hayo yanatimisha barua ya Tai Wanakusanyika Pamoja kutoka kwa ndugu Joseph Branham wa maskani ya Branham huko Jeffersonville, Indiana. Tutakutana kesho wote pamoja ulimwenguni kote saa 8 mchana majira ya Jeffersonville, ambayo itakuwa ni tarehe 22 mwezi wa 8 2021. Haleluya. Tutakutana wote, na hadi wakati huo, shalom. Haleluya. God bless you and shalom. Mrudishe ndugu Branham mimbarani.